Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ikhwani wa akhawati fillah, karibuni katika hichi kipindi ambao tunajifunza maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inshallah bimashiatillah tutakuwa tunaelezea maisha yake vile alikuwa sallallahu alaihi wasallam, ili tumjue na tumfuate na tujue ni nani ambaye Allah alitutumia akuwe mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani fillah, tunajua kwamba sira ama kusoma maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko na fawaidi mingi. Katika faida ni kumjua yeye ni nani, kwa sababu ni aula tumjue yeye kuliko watu wengine. Kwa sababu kama Muislamu, kwanza unampenda Allah subhanahu wa ta'ala, kisha unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi. Unaona? Unampenda Allah zaidi kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine utawapenda vile unataka. So utamjua na utampenda zaidi sallallahu alaihi wasallam. Vile wewe unasoma maisha ya familia yako, mlitoka wapi, kabila lako na nini, pia zaidi ujue ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Allahu a'lamu haythu yaj'al risalatahu. Allah anajua wakati nani anatuma, kutoka wapi. Ndio maana tunasoma hii maisha yake. Na kabla hata tuingie katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaanzia mahali ambao ilianzia. Unavyosema wazungu, we join the dots paka tufikie yeye sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo faida ni kumjua, pia kujua sunna zake na umuhimu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wa kushikamana na sunna mbali na bid'a. Kwa sasa hivi pia utaona ndio wakati watu wanasherehekea Maulidi, wanasema ndio mwezi Mtume alizaliwa. Utaangalia kwa sira uone kwamba maulama walikhtalifiana kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaangalia wakati tunamuongelea sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo tutajaribu kuweka mwanzo maisha ya Waarabu, walianzia wapi na walitoka wapi. Maulama wa historia wanasema Waarabu wamegawanyika mara tatu. Kuna al-Arab al-Ariba, alafu al-Arab al-Ariba, kuna al-Arab al-Ba'ida, sorry, au Arabu al-Ba'ida. Waliisha ni wale Waarabu wa kitambo ambao nkaradhu, waliisha kabisa. Wanaweza ni kama Ad ambao waliangamizwa, walitumiwa mtume wao Hud, Thamud ambao waliangamizwa walitumiwa mtume wao Saleh, na wengine yani waliisha wengi, walikuwa katika Waarabu. Kisha kuna Arab al-Ariba. Al-Ariba hawa wananasibishwa ama wametoka kwa mtu anaitwa Yashjub ibn Ya'rub ibn Qahtan, na wanaitwa al-Arab Qahtania, wako Yemen. Hawa ni wale walikuwa Yemen na bado wako. Alafu kuna al-Arabul Musta'riba. Arabul Musta'riba ni wale ambao wametoka kwa Ismail ibn Ibrahim alayhi salam, na wanaitwa al-Arab al-Adnania. Adnan ni katika watoto wa Ismail, na maulama wamekhtalifiana ni watu wangapi wamepita mpaka akapatikana Adnan, because baina Adnan na Ismail alayhi salam, baina Adnan na Ismail alayhi salam kuna yani gap kubwa sana. So wamekhtalifiana ni baba wangapi walipita hapo karibu. So hawa al-Ba'ida tulisema walikuisha. Musta'riba au Musta'riba ni katika watu wa Qahtan, mahduha bilad Yemen, wametoka nchi ya Yemen. Wakat tashaabat qabailuha wa butunuha min walad Saba ibn Yashjub ibn Ya'rub ibn Qahtan, walitoka katika kizazi cha huyu mtu alikuwa anaitwa Saba, mtoto wa Ya'rub wa Yashjub ibn Ya'rub ibn Qahtan. So wananasibishwa na hii silsila. Fashtaharat minha qabilatan, kuna kabila mingi ambayo ilikuwa inajulikana kwa hawa watu, Himyar ibn Saba na Kahlan ibn Saba, ama wengine wakaitwa Sabaiyun. Kabila ni mbili ilitoka katika hawa watu, kuna kabila ya Himyar na Kahlan, au ambao wako katika hizi kabila mbili katika al-Arab al-Ba'ida, au wanaitwa al-Arab al-Sabaiyun, wao wanaitwa Sabaiyun. Na ikhwani fillah, kabila ni mingi hatuwezi kuzitaja ambazo zilitoka, lakini muhimu ile inatuhusu hapa ni al-Arab al-Musta'riba ambao walitoka kwa Ismail alayhi salam. Hawa
Of course, Ismail ni mtoto wa Ibrahim alayhi salam, na Ibrahim alayhi salam alikuwa alihama kutoka Iraq. Alikuwa ametoka Iraq, Madina inaitwa Ar, katika alafu karibu na mto inaitwa Furat, kisha akahama. Yani alihama minha ila Harran, alienda Harran, kisha minha ila Filistin, kisha akaenda Filistin. Kwa hivyo alizaliwa Iraq, Ar, akatoka akaenda Harran, Harran akatoka akaenda Filistin. Fattakhadha qa'ida lid-da'wa, na akaichukua kama base yake ya da'wa hapo Filistin alayhi salam. Wa kanat lahu jawlat fi arja'iha wa arja'i ghayriha min al-bilad, alikuwa anatembea ndani ya Filistin na nje akifanya da'wa. Na wakati siku moja ambaye alikuwa anataka kuenda akiwa kuna katika wale jabbar min al-jababira, wale wakibri wa falme, alimuona Sara, na Sara alikuwa mwanamke mrembo, akataka kumchukua kwa nafsi yake. Sara akamuombea dua, Allah akamuondoa katika na akamuhifadhi mama yetu Sara. Kisha yeye alikuwa anaendelea tu hivyo, lakini kuna kisa ilitokea wakati Sara alikuwa mzee. Alikuja akamwambia mchukue Hajar, ambaye ni kijakazi chake ambaye alikuwa anamfanyia kazi, mchukue kama bibi yako, lala Allah atawaruzuku watoto. Alipopata kitu limuingia Sara kwa moyo wake. So akaambiwa na Ibrahim, akaamrishwa amtoe Sara na mtoto wake Hajar, sorry, na mtoto wake, awapeleke kwa ardhi haina mimea nini, ambayo ni ardhi ya Makka. Naam, so naye Sara kwa huruma, yani rahma ya Allah kwa Sara, akambashiria mtoto. Wakati alituma wale malaika wanaenda kuangamiza kaumu ya Lot, na Nabii Ibrahim Allah alikuwa ni mtu mzuri mpole, anajaribu yujadiluna fi Lot, yani alikuwa anaongelesha wale malaika msiende kuangamiza na nini, lakini Ibrahim akaambia, ya Ibrahim a'rid an hadha innahum musibun ma asab, itakuwafikia, inna mawidahum as-subh alaysa as-subh biqarib, yani wataangamizwa baada ya subh. Subhi ikifika watakuwa wameangamizwa. So Lot, watu wa Lot alayhi salam, Lot walikuwa wanafanya fuhsh, ambao ni liwat, wanaume na wanaume wanaingiliana wao kwa wao. Na katika hiyo safari hawa watu wawili malaika walikuja na sura ya binadamu, walimwambia tumetumwa kwa kuangamiza Lot, na pia tumekuja kumbashiria kwamba utapata mtoto. Wa mraatuhu qaima, alikuwa amesimama Sara, fadhahikat, akacheka. Lakini akaulizwa ataajabina min amrillah, akaambiwa fabasharnaha bi Ishaq, tukambashiria atapata mtoto anaitwa Ishaq, wa min wara Ishaq Yaqub, na baada ya Ishaq ni Yaqub. Ama Ibrahim alipompeleka Hajar na mtoto wake Ismail alayhi salam Makka, akamwacha kwa ardhi pale karibu na Kaaba, anamjaribu kumuongelesha, kwa nini unaniacha hapa? Kwa nini Nabii Ibrahim aongei? Baadaye akamuuliza, Allahu amaraka bihadha, Allah ndiye amekuamrisha na hii? Akasema ndio. Akasema idhan la yudhayyana Allah, na hii ndio daidana ya watu salihin, watu wema, wanajua amri ya Mwenyezi Mungu itatendeka na iko na hikma ndani yake. So wakati alikaa, kisa ni mrefu, katika kisa ya maji, sema alikuwa anaenda between Safa na Marwa, akakuja Jibril akapiga na ubawa wake moja, ama Nabii Ismail alitupa miguu yake, ikatoka maji ya Zamzam, ama mpaka saa hii iko. Na katika fadhila ya maji ya Zamzam ni kwamba Mtume alisema ma'u Zamzam lima shuribala, maji ya Zamzam ukikunywa, fanya dua yoyote na Allah atakukubalia. Kisha wakati walipata maji, jaa kabila, ilikuja kabila inaitwa Jurhum. Hawa ni Jurhum wa pili. Kuna wale wa kwanza katika Arab, wale Waarabu waliisha, yani walipotea wote, kabila yao haiku, labda haikuandikwa tarehe yao, ama ilipotea tu with time, watu walikufa wote, vitu kama hizo, Allahu alam, ni muda mrefu imepita. Arabul Baida, kulikuwa na Jurhum ambao waliisha, lakini hawa ni Jurhum wa pili, na walikuwa Yemen, walikuwa wanatoka Yemen. Faqatanat al-Makkah, wakakaa Makkah biidhni min ummi al-Ismail, lakini mama Ismail Hajar ndiye aliwapatia ruhusa.
na yukali inasemekana kwamba kanu yamuruna bihadha almakan, walikuwa wanapita na hiyo valley ambao ni Makkah, bi atraf Makkah, karibu na nje ya Makkah. Wakad yani wakad sarahat riwayat al-Bukhari annahum nazalu Makkah ba'da Ismail, yani walikuwa wanapita na wakai pale, lakini walikuja baada ya Ismail na mama yake kukaa pale alayhi wasalam. Na wakabla an yashiba, kabla Ismail hajakuwa mkubwa, so walimpata mama ndio mtu mkubwa akawa na mtoto mdogo. Wanahum kanu yamuruna bihadha alwad kabla dhalik, walikuwa wanapita na hii wad, Makkah ni wad, yani ni valley ambayo maji ilikuwa inapita. Bal kuna riwayat baadhi ya maulama walifanya tawafu wakiogelea, kwa sababu Makkah ilikuwa inajaa maji kwa Kaaba, so wanashindwa kutembea, walikuwa wanafanya wakipiga tawafu. Kwa hivyo Makkah ni valley ambayo iko ni ardhi kwa between milima mbili. Na Ibrahim alayhi salam احيانا يرتحل الى مكه, alikuwa anaenda Makkah kuangalia tarikata wala familia yake aliwacha. Wala yu'lam bidhabt, haijulikani kwa exactly mara ngapi alitembelea, ni rihla ngapi, ni trips ngapi alifanya. Illa an al-masadir, ile ambayo tunajua ni nne, mbili kwa Qur'an. Ile kwa Qur'an ni wakati aliambiwa, aliona ndoto anachinja mtoto wake, akamwambia bunai inni ara fil manami anni adbahuk fanzur madha tara, yani waangalia, akamwambia abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Na pia wakati mwingine ni ile aliamrishwa kujenga Kaaba, wa idh yarfa, tutaangalia wakati Ibrahim alijenga Kaaba, wa idh yarfa, aliinua Kaaba. Pia kuna riwayat, yani Kaaba ilijengwa na nani, kuna riwayat kadhaa. Baadhi ya maulama wanasema Kaaba ilijengwa na malaika. Kuna ile masala ya kujengwa Kaaba, kuna ile ambayo maulama wanasema ni muttafaqun alayhi, imekubalika kwa sababu iko na dalili wazi, na kuna ile mukhtalaf, ile ambayo haiko shua. Ile ambayo ni muttafaq, ile tunakubaliana, ni Ibrahim na Ismail alayhi masalam, kwa sababu iko kwa Qur'an, na hii ndio mara tunasema alikuja kutembelea mtoto wake, ima ni ya kwanza ama ni ya pili, Allahu alam ni ipi ilikuja kabla nyingine katika hizi mbili. Quraysh, mtume akiwa miaka 20-35, tutaona katika kisa yake sallallahu alaihi wasallam, katika qadhia tahkim walijenga Kaaba. Bina ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair ibn al-Awam radiyallahu an, akiwa amirul mu'minin Makkah. Alafu bina al-Hajjaj, wakati Hajjaj alimuua Abdullah ibn Zubair ibn al-Awam radiyallahu an, kuna mtu anaitwa Hajjaj, alikuwa ni mfanyikazi wa Abdul Malik ibn Marwan rahimahullah rahmatan wasi'a, alimwambia ajenge, alibomoa na akaijenga tena. Sababu ya Ibn Zubair radiyallahu anhu kujenga, alisema, alimsikia Aisha radiyallahu anhu akisema, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na akisema, lau ni kuogopea umma yangu, hawa watu wangu ni Waislamu, karibuni wataona anachezea Kaaba, ningejalia Kaaba iko na mlango mbili. So Abdullah ibn Zubair radiyallahu anhu akahakikisha hiyo mtume alivyosema sallallahu alayhi wasallam, akajenga ikiwa na milango mbili, kisha Hajjaj akabomoa akaiacha na mlango moja, na ndivyo vile imebaki. Ile ambayo ni mukhtalaf, ila maulama wamehtalifiana, ni malaika. Wanasema malaika ndio watu wa kwanza, ndio viumbe wa kwanza kujenga. Wengine wanasema ni Adam, wengine wanasema Shitha ibn Adam, mtoto wa Adam alayhi salam, na Shitha ndiye alikuwa mtoto wa Adam baada ya Habil kuuawa na Qabil, katika ile kisa iko katika suratul Maida. Kisha bina al-Amalika pia inasemekana walijenga baada ya Ibrahim alayhi salam, na pia bina Qusay bin Kilab, tutamwona ni babu ya mtume, na pia Abdul Muttalib baada ya Qusay bin Kilab. Kwa hivyo hizi ndio marhala. Alafu marhala zingine mbili ambazo zimetajwa kwa tarehe, Nabii Ibrahim alayhi salam lamma shab, alipokuwa kijana na akafika umri ya kuoa, aliozwa msichana wa chief wa hiyo kabila ya Jurhum, alikuwa anaitwa alikuwa ni ibnatu Mudad ibn Amr. Lakini Ibrahim alikuja mara ya kwanza alayhi salam, akamtembelea kumpata, akamuuliza maisha yenu iko aje, aka complain. Ibrahim alayhi salam akamwambia badilisha mlango yako, yani mtaliki. Ya pili pia vile vile akakuja akapata
mwingine katika hiyo kabila Jurhum akasema maisha yetu ni mzuri, akamwambia mbakishe. Kwa hivyo ile imetajwa kwa tarikh ni 4. Hizo mbili tumetaja kwa Qur'an, mbili kwa tarikh. Kwa hivyo hiyo ndio maisha inaanza katika maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati Ibrahim Ismail alayhi salam alisetwa Makkah, because baada yake kabila zilianza kukuja. Tutaona inshallah katika darasa inayokuja kwamba Allah aliruzuku Ismail alayhi salam katika huyo msichana wa pili alimuoa watoto ambao ni vijana 12. Katika hao 12 ndio kabila za Waarabu zilitoka sasa. Kwa hivyo tunaomba Allah tujalie wenye kusikia na kufuata, na tujalie wenye kufuata njia za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.